Zinaitwa dakika za hembelu hembelu. Zengeli mpia nakwenda na mpira Max, nakwenda na mpira Max, nakwenda na mpira Max, nakwenda na mpira Zengeli. Anaigusa mpira kwa kimuda 3 yake basi. Muda 3. Anaangalia cheza na nani? Dube Prince Pumelelo. Anajaribu kuikata bali imefika tena kwa Kiki Stefan. Anasimama kwa uzuri kwa kweli Claudi Masiri. Kwa hali hii. Mpaka sasa wananchi wana milioni 40 au milioni 20. Mpaka sasa wana milioni 20. Dakika zimesalia 12. Watu wanatafuta milioni 30. Bado goli 2. Inakwenda kupigwa follow kuelekea katika lango la Young Africans. Haraka haraka tena kwa Claudi Wakenge. Claudi na mpira, Claudi Wakenge anadhibitiwa kwa Mkude na yacha. Max Zengeli pia. Anaitambuliza kwake chama na kwenda bila chama na kwenda bila chama na kwenda bila chama na kwenda na mpira. Moyo tatu Stefan Azidiki. Stefan! Ziki anaandikia Young Africans bao la 5. Pasi nzuri kabisa kutoka kwa Mwamba Lusaka. Ki Stefan baba momento. Waliambiwa waondoke uwanjani wakakataa. Walishauriwa wasilete timu wakakataa. Wanapelekwa moto vitalo. Kiganja kimekubali. 5 zimekubali. Zimejaa zote katika neti. Yanga wanafanya mauaji hapa Chamazi. Wanaofanya kitu kibaya mno vitalo. Hawaamini wanachokiona. Wanasikitika na kusikitika. Wakulia wanaendelea kulia. Hawaamini kabisa kama mekula mkono. Aggregate ni 9. Wameutaka. Wacha waupate. Stefan Aziziki anawapiga mkono wa Kwaresma. Mkono wa salamu.